Maandamano ya wakazi wenye hasira. Kisa ni mauaji ya mvuvi yaliyotokea. Walinzi wa ziwa Naivasha walianza kushika doria miezi miwili iliyopita ili kukabiliana na wavuvi haramu. Aliyeuawa ni kijana wa miaka 24, Samuel Mwangi. Samuel alipigwa risasi kifuani. Mamake marehemu analilia haki. Hawa watu watolewa kwa hii area sababu wameua watu wengi na wanadhulumu watoto wetu. Juu alikuwa anatafutia watoto wake si ati alipatikana kwa mtu akiiba. Katika ghasia hizi, gari moja liliteketezwa kabla ya maafisa wa kukabiliana na ghasia kurejesha utulivu. Kama ni hatia mtu anafaa kupelekwa kotini, kwani Kenya Kenya ina sheria? Sisi hatutaki hapa. Tumekataa hakuna maji yatakuwa naingia. Kama naingia kama ni vita iko vita. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, ukosefu wa ajira kwa vijana ni chanzo kikuu cha ongezeko la uvuvi haramu. Kama mama, nikijua huyo mtoto mama yake hako na ako hai na sasa amekufa kwa sababu ya samaki. Samaki moja tu ifanye mtu akufe, you are in pain. Akizungumza kwa njia ya simu, kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha Mutua Kisilu amesema maafisa wa DCI wanashughulikia tukio hilo. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya kijana mwingine aliyedaiwa kuwa mvuvi haramu kuzama na kufa maji alipokuwa akiwatoroka walinzi ziwani Naivasha. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24.